Viki, una energy. Try to, as if you are dancing, hata kama una. Hata ku move. Usika, unaona hapa hata umetengeneza kashimo. Tumesibaba hapo. Viki, tumesibaba. We know that you are the best dancer here, so lazima tuione in your video. Hata kama kuna mali kutanakana hizo dancing, tuione hapa. Sawa, eh? Yes. Wreck energy. Ni hapo kwa dance ama Viki tengeneza hapa hivi ana hizo bisi unaenda haraka Viki and bisi unaenda kanya mishika si unaanzisha si unafinya tu hapa Kaja kwana. Hai mama tatena. Ni freestyle. Freestyle. Mami dance. Wewe Salim. Hata hivyo anafanya ni vizuri. Hata hivyo anafanya. Aone pakitaka. Hapo ni freestyle. Eh. Straight to password for now. Oh, on the camera. We've got a password, Mingi. I can't get out of your mother's name. And I want to show you too. I love to change. Maybe the next day, see the same. Nice. Nenda ku change. Very nice. Sini pala mwisho. Hapa.
Twende chini tena. Chini tena. Chini tena. Banda. Banda. Songa mbele kazi. Songa mbele. Get up!
Mimi niko tayari. Haya. Azieni sasa. Nivyo. Haya. Sharon, songa kabisa. Kuja hapa. Nyambura na kuneka. Kuja huko. Mama kwa katikati. Oh, mama katikati. Mm. Sasa ndio hapo kwa kukatika. Tunachezea msa. Tende. Nini muko hapo? Mumeona venye wazazi wako na energy? Sasa unapaswa kuwa 10 times. Hakuna energy. Mukishidwa na wazazi. Na mnaona vile wazazi wako na energy. Energy. Haya ni hivyo. Tunaanza from the top. Tumekaa vizuri. From mwanzo. Counting at 3. Kevin. 2. Yes, yes. 1. Eh? Wana exchange. Hapana. Juu. Haya, counting at 3. 2. Ngaja Sharon kama hapa. Sharon kuja barabara kidogo. Hapa. Nyuma kidogo. Hapo mama. Nafunika ile. Kanyabu keko. Si, abara sama mzee. Twatembea, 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 twat
Ukileta karibu kabisa utaona miguu. Unafaa kuona miguu. Producer.